Kaka yangu mpendwa, nimekuja leo hapa mahali ulipolala, nikiwa nimebebwa na maumivu ambayo hayaelezeki kwa maneno kaka. Nimesimama juu ya kaburi lako, machozi yananitoka bila kujizuia, na moyo wangu unazidi kuvunjika kila ninapokukumbuka na ninapokumbuka sauti yako kaka. Tabasamu lako na ushauri wako kwangu ulikuwa kama mwanga katika maisha yangu kaka. Natamani ungeweza kusikia leo nimekuja kukuambia mambo mengi sana ambayo yameniumiza sana. Baada ya wewe kuondoka kwako duniani, kaka, dunia imebadilika. Si kama ilivyokuwa enzi zako. Hata watu pia wamebadilika. Wamebadilika sana. Hasa shemu yetu Zuena ndio amebadilika kwa kiasi kikubwa sana kaka. Na kutokana na ugumu wa maisha ambao umepelekea bibi kutangulia, yani kukufuata huko uliko, basi nimebaki na mama, mdogo wangu Rashidi na shemu wangu Zuena. Lakini kila napomwambia Zuena atoe japo kidogo sehemu ya vitu ulivyomwachia, iwe kama kukidhi haja za maisha yetu, imekuwa changamoto sana. Hivyo leo nipo hapa katika nyumba yako ya milele kukuambia haya yanonisibu kaka. Kaka, samahani sijaanza na salamu kwako. Habari gani kaka? Naamini unanisikia. Mimi mzima wa afya na mama, Mungu anasaidia. Toka ulipotuacha maututi yanazidiwa, bibi pressure ilipanda, pressure na yeye akatangulia. Lakini bado tunakuombea ulale salama pema, japo moyoni na dukuduku. Ni vyema niseme kaka, natamani kusema, niseme kaka, zile mali na usia wote uliotuhusia tulizigawa salama kabisa bila shida yoyote. Zuena tulimpatia mali zote, maana tusije kuwa ndugu lawama. Ila Zuena kaka amebadilika sana, yani shemu